Mimi siku ya leo, Your Excellency, sitasema mengi. Hawa viongozi wawili ambao wamenitangulia, Mheshimiwa Moroto na Mheshimiwa Kamkitu, wamesema yote. Kuna mambo mawili tu ambayo nataka kujulisha tukiwa hapa. Ya kwanza ni ya kwamba I just realized, nimegundua kwamba wakati ya kufanya handshake kati yako na rais mlipitia magumu sana. Kuamua hiyo handshake, kukubali kusalimiana hapo mbele ya OP, ilikuwa ni baada ya machungu ambayo mlipitia, kufikiria yale ambayo kila mmoja wenu, wewe na rais, mlipitia mkifikiria jinsi ya kuanza mazungumzo. Kwa hivyo nataka kuwapongeza wewe na Mheshimiwa Rais kwa kuokoa nchi ya Kenya. Mtaweza kurepa na Moron Rais Uhuru Kenyatta kwa Raila chaki kitakwa skill tagus Kenya lete akisab Kenya. Makofi. Kwa hivyo sasa hivi tukisema BBI, tunasema BBI kwa sababu ya handshake. Mzaga mwale Kenya moja, mwale Kenya moja, Kenya moja, ata mwale BBI yole wane, BBI, BBI, Kenya moja, Kenya moja, ama jan achone le kore nyale wiru, kia support na BBI. Na minta kuwambia Gavana wetu na viongozi wa West Pokot, kwa sababu ya BBI, tunataka tushikane mikono sisi wenyewe, twende pamoja kutetea BBI. Sisi zote. Kama kuna mtu hapo na tashushi fulani, tutembee pamoja, tuongee pamoja. We must be of the same mind and understanding, so that we can walk together. Kwa hivyo kwa sababu mwenyewe yuko hapa, mwenye alianza handshake na mwenye alianza mambo hii ambayo imekuwa sasa BBI, sitaki kusema mengi kwa sababu sasa nikisema mengi nitasema mpaka ile ambayo pengine singesema. Hapa kanisa napenda kutoa pole sara mbolo uchikwa people msimamo takama kwa lamila kwa BBI anakalutrieta kwa ne msimamo kwa yahudi kachunga na kwa ke atika rasa na kila mtu tu ndio barako ni kerto ku kwa serule kachunga na kwa ke kabisa ambaye sema nyamita nini akan mimi naona order ambayo nyinyi wote mnavaa mask. Sijaona mkutano kubwa kama hii ambayo kila mtu amevaa mask. Nashukuru nyinyi watu wa hivi mnazingatia usafi, na hiyo ndiyo itatuokoa kutokana na ugonjwa hii ambayo imekuwa ni janga mbaya sana. So asete na imekuwa le kitur ambayo mkulu nyoril ambayo tau kanisa angabi kwa Mungu le kitur ambayo mkulu nyoril kena make moron le Pokot teketeka korinyo kena make moron tukipitisha na tuwele na BBI pamoja. Mbomu kule nyaril. Nyo sarakwa hapa kwa mabai, sarakwa kanisa. Ando telemito, rupia kasa. Ata alima kwa wanakangunda pondonu. Nyo ato waki kutanda, ato waki kikaribu kukule chimungu nye, kule chimungu nye, lakini badaye, mbolo, ngit histeria kapa, java kanisa, nga, ngit, wana kiumi, enta kanisa, ngit, wana kiwita, chichale lokas, tukudu yungu, tukepare, baba biru. Mbola chini yali, yali yame historia, and I want to thank you, Your Excellency, kwa sababu, tulikuwa tunakuja kwa ndege, unajua hii sehemu yote by name, ulikuwa unasema hapa ni hii, hapa ni hii, unajua hii sehemu yote. Wewe ni mtu ambaye umetembea Kenya hii sana. Kwa hivyo, hawa ni watu wako, na shukuru makanisa wale wengine ambao wamekuja kuungana na kanisa la Makutafone, especially,
wale wanaitwa African Instituted Churches, ambayo nimeona wengi wako hapa. Walikuwa wamefinywa kabisa siku ile, sasa wako na uhuru, uhuru ya kuabudu. And I can assure you, this is one of the fastest growing movements in Kenya. Wakati ilikuwa naangalia, Your Excellency, naangalia, iyo ni kwaya peke yake. Can you imagine, wale 200 plus, ni kwaya tu peke yake. Kanisa inyewe je? Kama hiyo ndio kwaya. Yeah? So you can imagine how fast it's growing. The good thing is that sasa wanasoma neno la Mungu, sasa wanapeleka watoto shule, wanajenga mashule, na hiyo ndio maendeleo ambayo tunataka. So tunawashukuru sana. Kwa hivyo nitarudishia ratiba hii kwa Mheshimiwa Moroto, aendelee na hapo. Mimi nimesema yangu ya kutosha. Kama ati yule kia support na kwenye BBI, kia pele kanisa, kia pele Dr. Roger, kia pele Mono wa West Pokot, sisi zote twende. Na tuachane na yale ambayo tulipata na pengine na tugawa sisi, hii BBI tulete pamoja. Hii ndio tunataka twende pamoja. Nashukuru sana. Mungu awabariki. Kwa ni mimi ni mrefu sana kuliko huyu mtu.